mimi mtu mimi na heshima zangu alafu mimi nimesomea mbali sana chini ya mwembe akidondoka nyoka of time kinyesha mvua likizo kidondoka embe kengelea kishinda kwa akili zimo kwa zimo wala mimi kidogo afadhali wewe mwenyewe una nini kusomea wapi china marekani na marekani miaka minane nimesoma pale biology miaka miwili ndio physics miaka mitatu alafu nikasoma wani mpaka sasa ndio nilipofika shule nilipofika four shule nimeacha alafu na kibao kimeandikwa very glad to meet you maana yake acha shule kakate miti mpaka ni mstaafu. Yani ndio maana yani watu wanasema wewe 0.0 division 0. Na nimesoma lugha 5. Ya kwanza English. Ya pili Kizungu. Ya tatu Kiingereza. Ya nne ya tano language. Sio upate elimu yangu. Sasa wewe kama elimu unatajua kama akili zipo. Eh. Wewe nakupa hesabu. Toa. Na mabibo 6 nimekula mwele makimanga. Kale na manzese ili ushinde. Si umekula mabibo? Kula na manzese ziko jirani pale. Zimo kwa hesabu ya mwisho. Toa. Na mandazi 4 nimekula moja makimanga. Ukinipa na mchuzi alibaki hata moja. Nakupa science. Toa. Kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini? Jamii ya meli. Na kichawi. Vyote vyombo vya usafiri. Mpende ya kupenda ya, so kupenda. Mnganganie uendelee kuishi naye. Mwanamke mpaka wanja. Anajiandaa kwenda kufanya scrub saluni. Ah, masiara. Eh. Hivi baba wazee nikupe swali la mwisho la uzushi. Ingereza. Toa. Baba unamjua? Namjua. Baba kwa Kiingereza utafadha. Je, babu? Askofu na kichawi. Wewe mwenye akili zimo. Mimi afadhali. Nakuuliza maswali ya uzushi. Yenye maana. Wanaofuga rasta Kiswahili cha mtaani wanaitwa mani. Wanaonyoa vipara wataitwaje? Arsenal Chelsea. Uone mapepo. Kwa Kiingereza hiyo. Shikeni adabu yenu. Unataka kusema utamaye manager. Vidole kwa Kiingereza vinaitwa finka, kichwa kitaitwa fly. Maana wanakopesha finka na pride, watu wa mikopo wale. Gari kwa Kiingereza inaitwa car, baskeli itaitwa pweza. Maana huko baharini kana pweza, samaki wote wale. Majina tofauti. Mtoto wa kwanza wa rais mstaafu anaitwa Lizi wani. Mtoto wa pili wa waziri mkuu ataitwa nani? Atakuwa Lizi tu. Kwa nini unaenda kwa namba viongozi wale? Nini unaandika? Yaani mwipo sio basi tu. Dada ndio muangalia. Mnapochuna vinavoumbuka. Hapo mnapochuna muri zile na. Sio kila mwanamke unamwona akapita babalani kavaa hijabu kajificha uso kafikiri yote swala tano. Kuna mambo mawili. Na kwanza mkorogo umedunda. Aidha anadaiwa hela mikopo ndio maana kajificha uso. Kwa nini ndio hilo? Yeah. Usio mtu kaulamba kapiga sutu kajua mambo safi. Mwingine sare za kwaya zile. Si kama wewe. Ni ya kwangu. Kasa hiyo suti au masoko mtangalie nao neno hiyo. Maana shati tandani. Koti karumu. Ndio. Kofia ilani. Miwani kali yako mkoni. Suruali bomu. Kiatu kichikichini. Maana naambiwa mkeo akiwa mfupi naye usimvalishe nguo nyekundu. Tatizo. Ukimvalisha nguo nyekundu unaweza kusema mtumie wake Suarez. Mkeo. Wewe kuzi. Uko sahihi ndugu yangu. Waenga anasemaje? Na mkeo kama mwembamba sana asivae nguo nyeupe nini? Watu watajua mshumaa ule kumbe mkeo kasimama pale. Kwa hiyo unaweza kuangalia. Na unaambiwaje mkeo akiwa mnene usimvalishe nguo nyekundu? Sheda. Akisimama unaweza kusema kibanda cha M-Pesa kumbe mkeo kanao nini? Yaani kuangalia. Na mimi nataka nikwambie hata watoto hao. Watoto anaonesha kipaji akiwa mkubwa anafanya kazi gani? Ukiona umepata mtoto wa kiume analia anachezesha mikono. Akiwa mkubwa ujue saluni anakuonesha jinsi gani kushika. Sasa umepata bahati mbaya umepata mtoto wa kike. Mtoto analia anachezesha mikono. Akiwa mkubwa ujue anafanya sikani. Yaani mikono ishakuwa mepesi toka utoto. Sasa umepata bahati mbaya umepata mtoto wa kiume. Mweusi ti usimtafutie kazi. Sasa leo ana kazi yake. Kazi gani? Fundi gereji hata hili kimwagikia chafuku. Na ukiona umepata mtoto wa kiume analia mkono kaeka mwingine anachezesha akiwa mkubwa huyo muuza karanga utaona anapita mtaani huku analiza nyanga huku kabeba huko. Sasa umepata bahati mbaya umepata mtoto wa kiume analia anageuka pande zote kaenda akiwa mkubwa huyo muuza mitumba mitumba maka uza mitumba sokoni atulie utasikia 3000 pale 5000 pale hivyo ndio vipaji vya mtoto. Sema mjomba, mjomba mzazi wake hajagundua vipaji. Yes. Kwa nini? Kwa nini?
Angegundua kipaji chake sasa hizi yuko Marekani na heshima sabiti. Ah, kuna basketball kweli inashangaza. Sasa kaja kunyoa. Matatizo shida unajua kwamba wazazi wanakosea sana. Si majina. Majina. Majina ya Tanzania ni magumu. Kwa nini? Majina ya Tanzania? Hakuna ndoma tunafeli. Acha mimi unamwita masumbuko. Nachosumbuka, atasumbuka. Asumbuka. Ndio leta sikujua. Hajui. Sikuzani. Eh, azani kila kitu. Darasa la kaa mwisho. Amgero sijaona ataona nini? Aoni. Sasa mimi nakwambia aje hata majina ya watoto mtoto akifanya kosa usimwite wewe mbwa akiwa mkubwa anakuwa mlinzi kwa nini si unaona kwenye mageti wameandika usiguse kuna mbwa mkali gonga hodi anaotoka mbwa ile kajua kabweka maneno anaumba sasa mimi nakwambia aje usimone mtu mweupe ukajua mzungu kumbe wengine Waarabu toleo la mwisho roma tili.